atajitambulisha mwenyewe. Sawa kabisa. Kama ungemsikia mdogo wangu, leo tutazungumzia jeraha la kichwani. Jeraha la kichwani inategemea lipo katikati ya kichwa au pembeni mwa kichwa. Leo tunashuhudia jeraha letu lipo pembeni mwa kichwa. Lakini basi kabla haujafanya huduma ya kwanza, zingatia usalama wako kwanza. Tuna vitu vinaitwa surgical gloves. Surgical gloves hizi zinakusaidia wewe kutogusana moja kwa moja ngozi yako na ngozi ya mgonjwa. Sababu sasa hivi kuna maradhi mengi, huwezi kujua mgonjwa wako na maradhi gani. Kwa sababu unaweza kuwa makini zaidi na kwa haraka. Unapovaa glovu zako, hakikisha hazijapasuka. Unaweza kufanya haraka, bahati mbaya glovu ikapasuka, ukajiona mwenyewe uko salama, kumbe hauko salama. Vaa glovu haraka, lakini zingatia glovu zako zisipasuke, kwa sababu unaweza ukavaa glovu ikapasuka sana, ama tatizo iko upande wa juu, bahati mbaya kwenye kumhudumia mgonjwa majimaji yakaingia kwenye ngozi yako na wewe ukawa na majeraha kidogo kidogo, ukajikuta umesababishia masaa kabisa. Hapa kama mnavyoona, kuna gloves kwa ajili ya usalama, na vile vile tuna vifaa vyetu hivi kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wetu kama anavyoonekana. Hapa kuna bandage ya kawaida, na vile vile tuna gauze. Hii gauze inasaidia kabla hujafunga bandeji, naweka gozi kwa kuzuia mkojo wa damu. Vile vile tuna triangular bandage. Kama unavyoiona, hii inasaidia kumfungia mgonjwa pale kwenye jeraha la kichwani. Vile vile tuna plaster, kama ni plaster la kawaida, wengi sana mnachambua. Na vile vile tuna mkasi kwa ajili ya kukatia plaster, au kama mtakuwa na bandage, kuna kama kuna lazima wa kuikata. Lakini kwa sasa hivi mgonjwa wetu ana jeraha la mbele ya kichwa. Kwa hiyo tunachana, sababu kuna alama hapa, lazima kwenye kuchana unazingatia. So unachana popote tu bwana. Unachana kutokana na hizi alama. Kwa unachana kwa umakini zaidi, kwa kufuata maelekezo ya kava hizi zilizoandikwa. Unatoa bandeji yetu, naenda kwa mgonjwa wetu moja kwa moja. Hii ndani yake ina gozi. Hatuwezi kutumia gozi ile kama unavyoonyesha pale, kwa sababu kuna gozi moja kwa moja. Kwa hiyo tuna mbandika mgonjwa wetu kwa umakini zaidi. Tunazungusha mara moja. Ikifika hapa sasa, kama mnavyoona, unaikunja. Angalia usimbane masikio mgonjwa wetu. Kunja tena, fika hapa, na izungusha tena kwa kukandamiza ule mvujo wa damu. Funga vizuri. Kwa nini tunazungusha bandeji yetu? Kwa sababu ukizungusha hii mara moja tu, inawezekana bandeji kavuka. Kwa tunazungusha hapa, kuna mara mbili. Unaweza ukafunga funda au unaweza ukatumia plaster. Kwa sasa hivi sisi tutatumia plaster kwa sababu tunayo. Kama hakuna, unaweza tukatumia kufunga funda.
una ibana. Angalia usije ukambana na ngozi. Na bana pasta yako kwa hapo iko salama kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Baada ya kumaliza kumhudumia mgonjwa wetu ambaye jeraha liko mbele ya uso au unasema mbele ya kichwa. Sasa hivi tunashuhu mgonjwa wetu jeraha lake lipo juu ya kichwa. Mwanzo pale tulitumia bandage ya kawaida, tukamfunga mgonjwa wetu vizuri kama mlivyoona, lakini sasa hivi mgonjwa wetu ana jeraha juu ya kichwa. Ndio wakati sasa wa kutumia gauze na kutumia bandage yetu inaitwa bandage ya pembe tatu au unaita triangular bandage. Kama kawaida unaangalia bandage yetu jinsi inavyoonyesha. So unachana tukopote kwa unaangalia sehemu sahihi ya kuchana. Unachana bandage yetu vizuri, unatoa kwa kutumia vidole viwili, so unaingiza tu mkono wote, unatumia kutoa bandage yetu kwa vidole viwili. Yela liko hapa. Kwa hiyo moja kwa moja unachukua bandeji yako unabandika pale kwenye jela. Vizuri kabisa na kwa umakini. Tumesema tuna triangular bandage. Vile vile unachana bandeji yako kutokana na jinsi inavyoonyesha wapi kuchana. Unachana bandeji yetu vizuri, unatoa tena kwa vidole viwili kama ilivyo. Unaweka kava pembeni, unaifungua bandeji yetu kwa umakini zaidi na kwa haraka, kuangalia bandeji isianguke chini ikachukua mavumbi. Kama mnavyoona tumesema hii ni bandeji ya pembe tatu. Tunamfungaje mgonjwa wetu? Natakiwa ukae nyuma ya mgonjwa kama hivi navyoonyesha. Una funga misili ya kilemba lakini kwa kuelekea chini. Samani kidogo. Sogea mbele kidogo. Tena. Kama unavyoona jinsi unavyoifunga. Misili vile ya kilemba lakini inageukea chini. Ili tendo ni la haraka, unafunga mara moja kwa ukubwa wa mguu. Unafunga mara moja kwa upande wa nyuma. Unakaza kidogo, si ukaze sana kwa sababu kamzuia yeye asipate kupumua. Baada ya hapo, hichi kipande cha chini kilichobakia unakiinua juu taratibu. Taratibu, taratibu huko kizuia bandeji yako ya katikati pale kwenye kidonda isije ikasogea. Unarekebisha vizuri kile kipande sasa unakuja na kishushia chini. Kama unavyoona kwenye maelezo yangu na jinsi ninavyofanya. Nakaza vizuri bandeji yako. Unafunga tena mfungo wa pili. Mfungo wa kwanza huo wa pili. Hapa tunakuwa tayari tumesha funga jeraha. Hivi vipande vilivyobakia kwa umakini vizuri tuta viweka hivi na kuwa iko salama. Au kama unaona inalegea bandeji yako, nakaza tena, unafunga tena kwa usalama zaidi. Kwa hiyo hivi vilivyobakia unaweka vizuri. Kwa hiyo hapo mgonjwa wetu yuko tayari kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Tumeona jinsi ya kumhudumia mgonjwa jeraha lililo mbele ya uso au mbele ya kichwa na jeraha lililo juu ya kichwa. Asante sana kwa kusikiliza.